Check. Make sure all the first aid kits remember the other side. At a lunch, he ended the other side, tafadhali. Thank you.
All right, tuwapigie makofi. Our last team ndio hawa sasa wametoka. Maridadi, beautiful. Ni kama hii shule anachukua watu wa size moja tu. Wanapima fit. Alright, tuwapigie makofi ya mwisho wakitoka. Alright, now I'm going to...